Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani na mie wako Lofty Matambo. Moja kwa moja katika mdahalo wetu ambao nimekujuza kwamba tutakuwa nao hapa kujadili masuala ya maadili bungeni, haswa swala la kurai na kutoa hongo. Kunani na kupeleka moja kwa moja hadi magharibi ambapo mwenzangu Willy Lusige anachukua maoni ya wananchi kuhusiana na swala lili hili kabla ya kuzama hapa kwenye mdahalo mzima. Na Lofty, kwa upande wangu sidhani kuna tofauti kubwa baina ya kurai na kuhonga. Manake ikiwa kule kurai kutahusisha kupoa kitu kidogo, basi hamna tofauti, itakuwa ni kuhonga tu. Lakini hayo ni kenda kumi, ni kwamba tumeshuhudia visa vingi katika bunge letu ambalo labda limeweza kusababisha Wakenya na kuwa na mtazamo tofauti baina kuhusiana na wale ambao wameweza kuwachagua ili waweze kuwa wawakilishi wao. Lakini kile ambacho kimewashangaza wengi ni siku ya hapo majuzi ambapo tuliona wabunge wakihusika katika ile kashfa inayodaiwa kwamba walipoa kitu kidogo zaidi ama takriban shilingi 10,000 ili kuhakikisha kwamba ile ripoti ambayo iliweza kutolewa na jopo mseto la kilimo pamoja na biashara haijaweza kupitishwa. Na ni jambo ambalo limekuwa na uzito mkubwa na limezungumziwa sana katika eneo la Magharibi kutokana na kwamba ile ripoti ilikuwa inahusu ile swala la kuingiza sukari bandia nchini Kenya, ambapo eneo la Magharibi ni kitovu cha kilimo cha miwa na wengi wao wanategemea lishwa kwa sukari na viwanda vya huku ilivyoweze kuwapatia mapato. Lakini kile ambacho tunataka kuzungumza nao tu baadhi ya wakazi hapa, nitakuuliza kwamba kutokana na vile visa ambavyo tumeviona kwenye bunge vinavyohusisha ufisadi, bado una imani na wabunge wako? Kwa majina mimi naitwa Boniface Manda. Mimi ni mwenyekiti wa vuguvugu ambalo linajiita Bunge la Haki, Usawa na Maendeleo. Nataka niseme ya kwamba sisi tumesikitishwa na tumeghadhabishwa sana na vitendo ambavyo wabunge wetu wamefanya. Sisi tuliwachagua kwenda kuturepresent na pia kutusaidia kuangalia mali yetu na mambo yetu jinsi ambavyo yanaendelea katika nchi ya Kenya. Lakini nataka niseme ya kwamba wabunge wetu tumekuwa tukiwaona mienendo yao jinsi ambavyo wamekuwa kielekea, tunaona ya kwamba wametulet down. Na ndio tunasema ya kwamba bunge hili ni lazima uchunguzi ufanywe wa kina kupitia kwa DPP, kupitia kwa Ethics and Corruption Commission, ili wale wajumbe ambao wamechukua pesa za ufisadi kutetea wale mabwenyenye ambao wameingiza sukari katika nchi ya Kenya wachukuliwe hatua kali. Na mimi nasema ya kwamba kufika sasa hivi ambavyo ninazungumza, sina imani kabisa. Na sisi kama wananchi tunajua ya kwamba wajumbe hawa wametuua. Wametuua kwa sababu gani? Kwa sababu uchumi wetu wa Kakamega, uchumi wa Western unategemea kiwanda cha Mumiasi, kiwanda cha West Kenya na viwanda vyote ambavyo vinatoka katika West Kenya, katika Western Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi ya kwamba sisi kama vuguvugu la Bunge la Haki, Usawa na Maendeleo tayari tumeambia lawyers wetu waweke wa compile report ambayo ni ya kutosha kufuatana na uchunguzi ambao utakuwa umefanyika, ili tuikesi yetu kotini. Hii parliament ambayo tuko nayo, ambayo ni parliament ya aibu kubwa, tuweze kuidissolve kupitia katika Supreme Court. Kwa hivyo unachosema kwamba wewe huna imani na bunge, na labda unadhani kwamba labda ile miswada ambayo watakuwa napitisha, unadhani kwamba huwa inahusisha kupewa kitu kidogo ili vitu fulani vifanyike bungeni? Imekuwa dhahiri ya kwamba wabunge wetu wamekuwa ni watu lazima wapewe kitu kidogo ndio wapitishe mswada katika bunge. Kwa sababu imejidhihirisha wazi. Juzi umeona ya kwamba mjumbe mzima ambaye tunamlipa mshahara wa 1,000,000 anajitokeza kuchukua shilingi 10,000 peke yake kuangusha ripoti ambayo ingesaidia wale watu ambao wameingiza sukari ambayo iko na mercury waweze kukamatwa. Ilikuwa katika hiyo ripoti pia wale watu ambao wanahusika na ministries tofauti ikiwemo treasury, tukiwemo na ministry ya agriculture, wao viongozi ambao wako katika hizo ministries wote kama ministers, wale watu ambao wanasimamia KEBS, Kenya Bureau of Standard, lazima walikuwa wachukuliwe hatua kutokana na hii report. Lakini sasa unaona viongozi wetu wamechukua mlungula, pesa kidogo sana 10,000 na wameangusha ripoti hiyo. Kwa hivyo tunasema hawa viongozi tena hawawezi kuitwa viongozi, ni watu wa aibu kubwa na ni lazima tuwapeleke nyumbani asubuhi na mapema. Neno moja tu kama kijana, una imani na bunge la sasa kutokana na ufisadi? Hivi sasa mimi sina imani na hili bunge. Manake hili bunge limekuwa bunge la aibu. Na ikiwa utapata wabunge wenye wanapata mshahara kubwa anakuja kuchukua honga 10,000, hilo ni swala la aibu sana. Na mimi jambo langu au usia wangu rais, ni kwa kifupi ni kwamba
tunamuunga mkono. Na amesema juzi anapoteza marafiki. Nataka tumwambie akipoteza rafiki tano wenye wanachukua mlungula, anapata marafiki zaidi ya milioni 4 ambao ni wa Kenya. Tuko nyuma yake na tunasimama na yeye. Asante sana. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa eneo la wamegadhabishwa zaidi Lofty kutokana na visa vimeweza kushuhudiwa bungeni vya kula mlungula, na nimesikia Lofty na mgeni anayejulikana kama Didmas Barasa, mbunge ule wa Kimilili, juzi tumekuwa naye Jumamosi na ameweza kusema atakuwa hatua kuhakikisha wale walohusika wa mbaroni, labda tu pia aweze kutufahamisha amefikia wapi. Na sina la ziada nikiwa eneo la magharibi, na regesha moja kwa moja kwa Lofty. Asante sana Willy, ni kana kwamba sana niko na mbunge wako hapa, utakuwa najibu hayo maswali yako, lakini kabla kuja kwao